uwe kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, bwana, mambo vipi ndau wa soka? Asante kwa mbezi alimesha subscribe, lakini pia kwa mbe bado hujafanya hivyo, basi wakati ndo huu sasa ni kufundishe kitu cha kufanya ili siendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Bwana, kitu cha kufanya, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii inasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Lakini pia bila kusahau, ni vizuri ukatuandikia sehemu ya comments kuwa unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Bwana, siku ya leo ni siku ambayo naweza nikasema nzuri sana kwa shabiki wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, kwa kuwa uongozi wa klabu ya mabingwa wa kihistoria umeweza kuweka wazi kabisa ya kwamba wamemalizana na mchezaji wao Feisal Toto au Zanzibar Finance kwa 100%. Mimi naweza nikasema hili ni jambo la heri na ni jambo zuri sana kwa Feisal, mmoja ya mchezaji ambaye na weledi mkubwa sana sana katika swala zima la soka. Lakini pia yeye mwenyewe Feisal kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kutweet ya kwamba amerejea katika kikosi cha mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans na yuko salama kuendelea na mazoezi. Mimi naweza nikasema kiukweli hili ni jambo la heri sana sana kwa Feisal, mmoja ya mchezaji ambaye yuko vizuri sana. Sasa mimi nikumbushe tu ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele uchaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Asante sana.